Yani muhuri utatu. Kasema basi, ingawaje leo nilikuwa na shughuli zingine, nikasema nitafunga hiyo yote nije niwa karibishe nyinyi hapa. Manake kulikuwa na porojo mingi sana, ati jamaa wanaenda ukule Limuru kusiasa siasa ya ukabila, siasa ya kutenganisha nchi na kadhalika. Nikasema hiyo ni rubbish. Tuko na demokrasia katika taifa letu. Kwa Kenya wana uhuru ya kunena, uhuru ya kushirikiana, uhuru ya kukaa pamoja bila idhini ya mtu wengine. Hiyo ni demokrasia. Sasa nienda huko, nikapigiwa simu mingi sana kabla ya Limuru. Aya, tafadhali baba, mwambie hawa watu waahirishe hii maneno. Hii maneno itatenganisha watu. Simu nilipigiwa mpaka nikafunga simu. Watu wengi sana walikuwa na wasiwasi zaidi. Wengine ni wetu wenu tu, wako na nyinyi, lakini wakasema ati watu wengi hawajashirikishwa. Kwa hivyo hii maneno itatenganisha watu, italeta joto mingi sana katika eneo zetu, hatutaki mkutano wakati huu. Kasema moja, hii iendelee tu, hiyo nyingine unataka itakuja baadaye. Ndio. Sasa Kenya tumetoka mbali bila mnajua. Hii eneo hii ya mlima ilipigana sana, kuna mambo ya wakati wa koloni. Kwa sababu gani? Yule mbeberu kuna aitwa Lord Delamere, ambaye alikuja hapa, alikuja na farasi kutoka huko upande ya Somalia, akaingia na mlima hapo mlima Kenya, akapitia pande ya Laikipia hapo, akaja huku chini, akavuta pande hii ya Nyeri, akaingia hapo pande ya nini hapo, hata nini hapa, alianza kule Meru kwanza, akaingia hapo Nyeri, na akaingia huku pande ya Murang'a, akaingia Kiambu, akateremuka akaenda Nyandarua mpaka kule Thompson Falls, akaingia kule kwa bonde huko chini, akapita Mjoro Molo huko mpaka endelea mpaka kule Eldoret mpaka Kitale. Alafu sasa akarudi akaona na gavana anaitwa Bwana Elliot, akamwambia kwamba nimeona mmejenga reli, imetoka Mombasa mpaka kule Kisumu, lakini reli hakuna kitu ambayo reli itafanya, itakuwa ni hasara tu, bila walisema katika House of Commons ati the lunatic express from nowhere to nowhere. Lakini nimeona nchi mzuri sana ambayo iko ripe for development, naweza kufanya hapa large scale agriculture, na hiyo sasa kutakuwa tunazaa mali ambayo gari ya moshi itabeba kipeleka huko bandari ya Mombasa, na hiyo itafanya hii mradi itakuwa iko viable. Bas kamanda akasema tutoka tufanya namna gani, akasema ndiko tayari kurudi huko Ulaya, lete wazungu wakulima, mkinihakikishia kwamba kila mzungu nikileta hapa atapata shamba ekari 10,000 bure na wafanye kazi. Kasema hiyo ni kitu kidogo sana. Wakaandikana. Basi sasa jamaa akaenda na hiyo na Ulaya, akaenda London kwa town hall, akaongea na watu ati kule tumeshika nchi ambayo ni kama ile ya Biblia, na jana asali na maana, na pale sasa nimekuta watu wanakaa pale wajui mambo ya kilima,
tukubaliana kila mtu ambaye amekuja huku kulima atapata ekari 10,000 bure, na watu waruhusiwe wa kufanya kazi ni mapagazi. Akaenda Birmingham, akaenda Manchester, akaenda Liverpool, akijaribu kushawishi watu kuja. Lakini wakati hiyo habari ya Afrika ilikuwa ni mbaya sana huko. Afrika mambo ati nini, kuna umbu, kuna malaria, kuna bilhazia, kuna nini, wanyama wale wapapori, na vile vile kuna ile wild natives. Kwa hivyo hatari, watu wengi walikuwa hawataki kuja. Aliporudi hapa akaenda huko sasa, akamwambia angalie huko Afrika Kusini. Akachukua meli Mombasa, akaenda mpaka kule Durban. Sasa Durban pale akaongea na watu. Akaenda tena East London. Akaenda Cape Town. Akaenda Kimberley. Akaenda Johannesburg. Kule alipata wazungu ambao walikuwa hawagupi Afrika. Tayari wamekuwa hapa. Kule hata mababu yao na babu ya babu yao ndio walikuwa wamekuja hapa. Na watu wengi walikuwa ni mpagazi katika mashamba ya wazungu wengine ambao matajiri. Sikuambia ya kwamba wewe utapata shamba yako wewe mwenyewe na wafanyikazi. Wakasema hiyo ni hewala. Wakaja wale makaburu ambayo walikuwa wakulima hapa, wengi wao walitoka Afrika Kusini. Waliletwa na Bwana Dodelemia. Hawa ndio walikuja hapa na walikuwa mtayari wameanza siasa ya ubaguzi huko. Kwa wale makaburu walikuwa ni watu mbaya sana. Wakashika sasa kwanza huko mlima mpaka Kitale. Hapo ndio hiyo ndio ni. Sasa kwa sababu hiyo watu sasa walikuwa watu natolewa kwa mashamba yao na inakuwa large scale farm ya wazungu. Lakini hao watu hawakuenda huko Kakamega. Manake kule walikuwa na sema ardhi si mzuri. Hawakuenda Kisumu. Hata kule pwani hawakuenda. Kwa sababu hii mambo ya vita ya ardhi ilikuwa tu hapa central. Manake hakuna chama ya Mjaluo ilichukuliwa. Hakuna chama ya Mluya ilichukuliwa. Ilikuwa tu chama ya Wakikuyu hapa. Wengine walichukuliwa na Wanandi na Wakipsigis uchini. Na ya Masai. Masai unajua hii yote ilikuwa kiwanda Nyanyuki. Na hiyo la kipe yote. Inyandarua yote hii chini yote ilikuwa ni ya Masai. Unaona kina Ngopo, Olekalau, hizo jina zote ni jina ya Masai. Sasa Masai waliweka hapo Naivasha corridor, 10-mile corridor ya kusema Masai kutoleka pande ile ya Laikipia akupiti ni kupita na ile shenzi ngombe zao. Shenzi ngombe. Anaki wanataka kuleta ngombe ya grade. Sasa wanapita na hiyo ngombe yao enda huko Narok na Kajiado huko chini. Sio ndio Masai. Sasa wale kwa sasa unataka kuleta nini? Ile ngombe ya grade. Ati sasa inakuwa ni ya ranching area, large scale. Ati ngombe ya grade wakaleta. Lakini sasa kukawa na shida wao. Ile ngombe ya grade wakapata, ulikuja hapa, ilikuwa napigwa na ile mvumo. Zinakufa. Wakileta zinakupigwa na mvumo zinakufa. Wakambiwa ya kwamba inatakana mfanye crossbreeding. Crossbreeding alisasa leta hili dume
ipande hizi za kienyeji, alafu izaa ile breed ambayo itaweza ku sasa wakaleta dume ile Holstein, alafu sasa wakaweka, kulikuwa Mkikuyu wakaweka pale kama mchungaji. Sasa ako pale na hii ng'ombe, dume ameweka pale na wale wa kike. Mwezi imepita na kuna chochote kitu inafanyika, anatembea huyu na makiki, natembea na mdume, natembea. Sasa mzungu akabadilisha Mkikuyu, akaleta Masai. Masai akaja kaa hapo kwa wiki mbili, akamwambia mzungu, mimi najua shida iko hapa, hii Kiswahili kazi yafanyike hapa. Akamwambia hii dume ameleta anazoea ati kama ni anataka kupanda kike na simama na yeye anapanda. Lakini hizi dume yetu ya kikiki ya Kiafrika nazoea napanda juu kwa mbio. The African zebu cow is used to being served running. So sasa ndio hiyo ndio mzungu sasa akasema, basi hiyo ndio ileta mambo ya AI, artificial insemination. Sasa kwenda na kamua mbegu alafu nakuja nadonga. Alafu lakini hiyo ni on the light note. Sasa watu walipigana baadaye, sasa wale wengine wakaja wakaungana pamoja, Wajaluhya, Wajaluo, Wakamba, kusema sisi tunaungana na ndugu wetu, nataka uhuru. Hiyo ndio sasa nationalist movement ilikuja hapa, na hiyo nationalist movement kuunganisha na ile movement ambayo ilianzishwa na Mau Mau imeleta uhuru na imezaa ile taifa inaitwa Kenya. Sasa kwa hivyo tunasema uhuru wa Kenya walipata kwa shujaa, kwa jasho, na hiyo uhuru mpaka tuyalinde. Lakini baadaye sasa tumekuwa tunatawala kama Waafrika na kukanya dhuluma wakati ya utawala hiyo. Hii ni experience ambayo nchi mingi zimepitia. Wakaleta chama kimoja, baadaye sasa ikawa sasa ni mama na baba kusema ngwe ndani, ngwe ndani. Tukaja tukaungana tena kama Wakenya, tukapigania uhuru ya pili. Hii ni ukombozi ya pili. Watu wengi tena waliwekwa jela kama vile wakati ile ya Mau Mau, watu walikuwa na wekwa jela. Wengine walikuwa na wawa kama kina Kimathi. Huyo harakati ya ukombozi ya pili vile vile watu wengi waliuawa, na wengi wamewekwa ndani. Lakini baadaye tukafaulu. Alafu tukasema tubadilishe katiba. Lakini wale walikuwa pale walikuwa hawataki mambo ya katiba. Tukapigania tena sana mambo ya katiba, tukaleta hii katiba mpya ambayo tulileta ya 2010. Haikuwa kitu rahisi. Ndio kule Bomas tulitofautiana. Wengine wakasusia, wakatoka. Sasa hii katiba tulipata inasema ni work in progress, ilikuwa compromise. Manake ile ugatuzi tulikuwa naye hatukupata, ila tugatuzi tukupata. Tumepata ile ile katiba ambayo ugatuzi ni ndogo 47, ile ya Bomas ilikuwa 15. Lakini sasa hii ndio tuko naye. Lakini kitu ambayo hiko ni ya kwamba wale ambayo wako kule sio wale wote ambayo wana imani na hii katiba. Kwa sababu kumekuwa na shida juu ya mambo ugavi ya rasilimali.
tulisema pale ati minimum 15%. Ilikuwa ni makosa. Tulikuwa tunafikiri ya kwamba wale wakua pale wataona umuhimu ya kupeleka mali mingi zaidi. Lakini sasa wakakaa sasa hapo tumekoma tu hiyo 15%. Ukona hili ya Nigeria, Nigeria hiku na ugatuzi mara tatu. Kuna local, kuna state, ya kuna federal. Sasa kwa Nigeria, local ni 20%. State, 35%. National, 14%. Kwa hivyo kule Nigeria, 55% of resources imegatiliwa, is devolved. Only the national government, the federal government, only remains is 45%. Na serikali inaendeshwa huku Nigeria. Hapa hawa watu, kazi mbaya inatakana ifanyike na serikali ya counties, wamekana huku juu. Hawataki kupeleka pesa chini. Manake bado wako na ile mentality ya ile ya zamani ambayo kila kitu kinafanyika hapo treasury na OP. Hawataki pesa iende chini, ndio serikali ya counties mingi ya pesa wanapata ni ya mshahara tu ya watu. Ile ambayo inabaki kwa development ni kidogo sana. Unaleumu magavana, ati gavana hii ni the bulk of the money going to the counties, many for recurrent expenditure. It's sufficient money for development. Alafu watu na walaumu hawa watu yo, mabarabara ni mbaya, sijui nini nini, lakini hakuna pesa ya kutosha. Akichimba na mbia wewe hata poranya huyu. Unajaribu. Tulisema, pesa mingi tunaweza kupeleka chini. Tunaweza kupeleka chini. Kwanza matibabu imekuwa imegatuliwa. But the bulk of the money is remaining here. The expenditure, the health expenditure at the national level is increasing even this current budget. And yet there are no drugs in most of the hospitals today. You have serious problems with payment, even with salaries of the medical staff. But the bulk of money is the boat of the health ministry has been increased. Many other things, water, agriculture. Kwa nini serikali kundi inanunua mbolea? Mbolea should be, money should be given to county governments to buy fertilizers. But wao ndio wanataka kununua, manake wanataka kuchukua commissions. Hii ndio sababu tu. Procurement. Mambo ya barabara. Mimi ndiye nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Mimi ndiye nilileta hii Kenya Road Board. Nikaleta Kenha. Nikaleta Kera. Nikaleta Kura. Wakati hiyo ilikuwa unitary system of government. Tulikuwa tujaleta devolution. That's why we created those agencies to introduce more efficiency in management, so that you move away from the bureaucracy of the civil service. Lakini under ugatuzi with devolution, there's no need for Kura and Kera. You don't need Kenha. That the national government deals with the national highway. International highways and trunk roads. But the rural access roads, hii barabara ndani ya miji, hii is responsibility ya county government. Why should the Ministry of Roads in Nairobi hapa kuwa na barabara Mombasa? Au barabara Nakuru? Barabara Kisumu, ati kuna wakamwambia gavana ati hii barabara iko na pothole simba hii. Sema hiyo barabara si yangu, hiyo ni ya national government. Ndani ya Kisii Town. Kisii Town. Ati sababu ati mtu hapa, mtu wa Kera hapa, ndiyo anaangalia barabara hizi ya reserves.
ati barabara hii si waweze kuguza ya national government kwa sababu ati kwa sababu ya tender commission ni sababu yake peke yake. So this system is very inefficient because the people who are running it do not understand what devolution means. That's why you have a problem. Now in terms of resource allocation and division sharing, we said you need to have equity, not equality, equity. Equity means that you divide money in proportionate to the population. This is why in the BBI, we talked about one man, one vote, one shilling. And I mean, I never go for populist politics. I always talk the truth. It is not discriminating against other part of the country. We made provision for equalization fund. Areas which have been neglected during the colonial period and under those other governments prior to the new constitution coming to power. And that's where you put money to deal with the historical neglect in areas in Guinea. But in terms of allocation of resources here, there's nothing wrong with this formula of one man, one vote, one shilling. It's a conversation you must have. And let's just be open about it. It is an issue which is so logical. And if you go to any other country where there's devolution, Nigeria, it is the same formula being used. If you go to Brazil, they use the same formula. When I was chairing the Parliamentary Select Committee on Constitution, which actually started the Bomas process, I traveled around the world. I went to the UK. I saw England. I saw Scotland. I saw Wales and Ireland, Northern Ireland, the system. They are not the same, different in terms of devolution. I went to Mexico. I went to Japan. I went to India. So what we actually introduced here was informed by a wealth of experience. And we brought one of the most experienced constitutional lawyers here to head the process. I went to the Commonwealth Secretariat and told them we are looking for somebody who is experienced, a qualified lawyer in constitutional matters, drafting. They told me one day that fortunately or unfortunately, the best person we have here is a Kenyan. I say, who? Professor Yashpal Ghai. And I came back here and we talked to Nyayo to convince him with the then Attorney General, Amos Wako, to agree. I made this suggestion, then Waku said, yes, Mzee, that man was my professor in Dar es Salaam. He's the best if you can agree to accept. We sent Waku to go and search for Professor Yashpal Ghai. At that time, he was in America. And he brought Professor Yashpal Ghai here. Ghai is the one who then chaired this process, and we gave him all the information that we had about this. So that formula we are talking about is there. It was in the spirit. It was even in the draft of the first of Bomas draft. One vote, one man, one vote, one shilling. And I think it is something that is logical. Okay? So we are, just generally, gentlemen, in conclusion, we want to thank you for coming to
share the report with us. It is part of a national conversation. And I think that this conversation can put us in the second phase of improving those 10-20% that many people said were bad in the draft, in this draft that we have here. It will help us. And I think we just need to go back there and be able to constitutionalize it so that it becomes a way of sharing resources. And then we increase. We had said BBI that minimum 35%. Move it officially from minimum 15% to minimum 35%. Okay. Without very many remarks, I thank you, and I'm ready to receive the report.